بسم الله. بسم الله. Kile kiti kiko wapi? Mbele ya mume wake asilete na magonjwa ya uongo nini mbele ya mume wake.
shalla kwa mtu safi shalla mbele ya mume wake. Jambo la pili au mwanamke wa pili, Ali ibn Abi Talib anasema kuna mwanamke wa kwanza Annan ni Alif, wa pili anaitwa Hannan ni He. Hannan, Hannan ni mtu gani? Ali anasema Hannan ni mwanamke ambaye amekuwa ameolewa, mume wake amekufa au amewachana, akaja akaolewa na mume mwingine, kwa sababu ndoa ni riziki Mwenyezi Mungu anakupatia maisha. Sasa huyu Hannan kila time anataja mume wake amepita, hatani huyu kila time anamtaja ule tu, angekuwa ni mume wangu wa kwanza singelala hivi, angekuwa ananunua singekuwa hivi, akanipeleka basi juu sokoni singe. Kila time anataja ule amepita tu. Sasa ule ameshapita, mambo yake alhamdulillah, amadende yuko hapa. Kwa hivyo hata kama ni uongo ule mume wake wa kwanza amekuwa hafanyi jambo lolote, lakini ni kumsifu, kumtaja ili kuweka huyu mambo ni uko pale kwamba yeye hana maana yote, kwamba ile uko pale hafanyi jambo lolote. Kwa hivyo mwanamke anaitwa Hannan, yeye anataja mume wake wa kwanza kila time, kila time mbele ya mume wake pia, ule amekuwa hivi, amekuwa anamtenda hivi, anamfanya hivi. Subhanallah, wa shukuru ya Mwenyezi Mungu vile amekupa mume mwingine, akaja mambo yake mshikizane, muishi vizuri. Huyo mwanamke anaitwa Hannan. Mwanamke wa tatu anaitwa Mannan. Huyo Mannan ni yupi? Ali ibn Abi Talib anasema Mannan ni mwanamke ambaye, Mannan ni balaa imtihani, Mannan ni mwanamke ambaye anakupenda mambo yako mazuri. Hela zipo, iko kazini, mshahara, mambo mazuri, salari imekuwa nzuri, mapenzi yatakuwepo. Mpenzi, mpenzi anakupenda, anakupenda, atakuheshimu mambo yakiwa mazuri. Lakini mambo akiharibika kidogo tu, mume amefukuzwa kazini, pesa hakuna, matatizo, ye hana uvumilivu wala hana subira, atakwambia sasa nitaweza kuishi hivi na shida hivi, kwani tutaishi vipi? Subhanallah, sasa mmeishi vizuri, siku moja mtaishi kwa tabu na shida. Humwanamke anaitwa Mannan hana uvumilivu, anafikiri kwamba kila siku mume atapata adui. Kwamba anampatia mwanadamu ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sikuna ule mwanamke anaitwa Rahma, nyote mnamjua Rahma, ule mke wa Mtume Ayub. Ule mwanamke amekuwa na imani na uvumilivu, Mwenyezi Mungu apatie uvumilivu kama mke wa Ayub. Tuseme amin. Rahma ni mwanamke amekuwa mfano mkubwa, kwa sababu Rahma, tunaangalia dakika bado, Rahma mume wake Mtume Ayub akapata matatizo, akapata ugonjwa, amekuwa tajiri, mali zote zimeenda, ni mtihani, watoto wamekufa, mali zimeenda, kila kitu, magonjwa yamemshika, amekuwa na wake wengi. Wale wanawake wote wakamwacha Mtume Ayub, wakamwambia sisi hatutaki shida, hatutaki matatizo. Kuna wanawake wao siku hizi wanapenda tu mambo yakikuwa mazuri, akikuwa mabaya hapo basi, hata mume akikuwa mzima mtu anampenda, akishikwa na ugonjwa tu mtu anamwambia wewe rudi nyumbani, mimi si daktari hapo, mimi siwezi kulea mgonjwa. Subhanallah, juzi amekuwa mzima. Mwenyezi Mungu anafanya mambo kama hayo, subiria upate heri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utapata heri. Sasa Rahma mwanamke akakataa kuwacha Mtume Ayub, watu wamewacha Mtume Ayub, Rahma akasubiria na shida miaka 18 ya ugonjwa wa Mtume Ayub, miaka 18. Mtume Ayub hata chakula hawezi kutafuta, yaliko sehemu ndogo, nyumba kidogo, akampeleka sehemu Rahma ndo anatoka kufanya kazi kutafuta chakula kumletea mume wake. Ngalia mwanamke vile ameona mume sasa amekuwa na uwezo, amekuwa na mali, yameenda. Sasa mume hana, ni mgonjwa, amtupe? Hawezi, mwanamke wa Kiislamu hawezi kufanya hivyo. Akavumilia, akaenda kutafuta sehemu ya kutengeneza mikate, huko anafanya kazi, anapata riziki, anamletea. Kuna siku Mtume Ayuba akasema, nikipona hapa nitakupiga fimbo 100. Kwa sababu gani? Hakuelewa. Rahma akaleta chakula nzuri na mambo mazuri, akafikiri Rahma amefanya zinaa,
na kumbe mahali si mtu wa mambo kama hayo. Kwa nini amepata chakula nzuri siku ile? Ili tuje katika jambo la tatu, tunamaliza hawa na wake sita, tuje katika jambo la tatu, kisha jambo la tatu tukimaliza tukuje katika dua. Rahma, kumbe ameenda amekata nywele zake. Hiyo imekuwa kabla haijakatazwa mwanamke kukata nywele. Kama si mgonjwa mwanamke haiwezi kukata nywele kama si mgonjwa. Hiyo imekuwa baada ya kukatazwa. Amepita sehemu akapata watu wanauza nywele. Na Rahma amekuwa msura amekuwa na nywele nzuri. Akakata nywele zake. Akauza anunue chakula aletee mume wake mchumba aende. Kwenye wanawake hapa unapo utaweza kufanya hivyo? Nauliza tu. Naweza kufanya hivyo bwana mwelewa? Naweza kwa ajili ya mume wako sivyo? Unaweza kuuza hata jina unazikata unauza. Hata dhahabu yako unauza unamsaidia mume wako vile kumgonjwa. Si nisema jamani? Alhamdulillah, tuseme alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akupatie imani kama hiyo. Unaweza kufanya kama hivyo kwa ajili ya mume wako bila kufanya madhambi, bila kuasi Mwenyezi Mungu, lakini jambo la halali hiyo ni jambo zuri alhamdulillah rabbil alamin. Sasa Rahma akaishi miaka yote kwa taabu na shida. Baadaye Mwenyezi Mungu akaleta rahma, akaleta rahma zake, akaleta khairi. Mwenyezi Mungu akapeleka malaika Jibril. Mtume Ayuba akaambiwa apige mguu chini, akapiga. Mtume Ayuba akaona maji yametoka, amechukua. Mwenyezi Mungu akasema hadha muhtasalun baridun wa sharab. Akanywa kisha akaoga. Na hiyo ni sunna katika Qur'an. Kikwenda mambo magumu, kama unaona kuna uchawi, mtu kufanyia uchawi sehat, si watu wako jamani, ama wako wale wengine kwa sababu ni mbaya, hawataki kuona una mambo mazuri. Wapo ambao hawataki wakuone unasikizana vizuri na mume wako. Hata Qur'an imesema fataallamuna, hao watu wanasoma mambo ya kuweka ugomvi baina ya mume na mke. Kuna watu hawataki wakuone na mume wako, wengine hawataki wakuone vizuri na mtoto wako, wengine hawataki biashara yako iende mbele, wengine wanataka kuone uko mgonjwa. Hao watu wako kufanya watu wenzao ili manifestagiri na uchafu na mambo wako watu kama hawa. Na unaambiwa ukiwana umepatikana na jambo kama hivyo, kawana magonjwa ni mengi, kawana mambo nyumbani ni mtihani, hujui ni husda. Kuna wengine macho yao ni hatari. Kuna wengine akikuangalia kwa husda hivi, subhanallah alazim, roho zao ni shetani. Kuna watu roho zao ni shetani. Sasa ukijiona una husda au mtoto kufanyia siha kusema kauna mchawi kwa shiriki Mwenyezi Mungu, wewe unasoma Qur'an. Ile Qur'an ukisoma, usome suratul Fatiha. Usome suratul Fatiha mara saba. Wewe chukua Qur'an. Usiende kutafuta mchawi. Soma Qur'an suratul Fatiha mara saba. Kisha soma ayatul kursi. Sote tunajua ayatul kursi zipo. Soma ayatul kursi. Kisha soma amal al-rasul, aya mbili za mwisho suratul Baqara. Kisha unasoma aya katika suratul Toha, wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaydu sahir wa la yuflihu as-sahir haythu ata. Kisha usome aya mbili za mwisho katika suratul Qalam, wa iyyaka alladhina kafaru la yuslikunaka bi-absarihim lamma sami'u adh-dhikr wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa dhikrun lil'alamin. Kisha soma aya nne za mwisho za suratu al-mu'minun, ila kadafna al-mu'minun aya nne za mwisho, afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un fata'ala Allahu al-malikul haq. Umalize suala. Kisha soma qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Kisha ufanye nini? Tafute maji tu, wewe soma katika maji tu. Usitafute mtu mchawi ukapata shirki. La, soma katika maji. Kama mimi sijui shehe, ndio mwingine anajua kusomea hiyo Qur'an. Si mtu akufanyia mambo ya uchawi kushika kwenye mambo, usomee hizi aya hapa. Utakapopatia mtoto, usomee hizi aya hapa utakapopatia mke hapa. Sababu mambo naona atuelewe nyumbani, tusomee hizi aya katika maji tutumie inshallah. Sasa maji wewe unakunywa,
napatia mtoto, napatia mume, mnakuna Mwenyezi Mungu roho katika yale mambo ya sihiri ya maadui na husuda na zile vitu. Sasa nikishakuna mambo yameisha, la wanazuoni wanasema unatafuta kitu inaitwa sidri. Sasa sidri sijui utasemaje, ni mkunazi, si mnajua mkunazi? Unatafuta maji ya mkunazi. Ile imetajwa katika wanazuoni, vitabu imetaja sidri. Unataka ile maji ya mkunazi tu, unayakata kata, unachukua ile maji unakata kata, unaingiza sehemu kuna maji, unaweka na maji mengine, unachukua yale umesomea hizi aya, unaingiza kidogo pale, unaoka, mambo kisha. Sasa ile mambo yote uko nayo nyumbani mwilini yanatoka. Chukua ile maji tu ya mkunazi yale tu, uingize katika sehemu kuna maji, uangalia na umesomea dua, usiingize yote kwa sababu unataka kunywa kidogo. Unaingiza kidogo tu, unachanganya pale, unaoga. Napatia mume wako anaoga. Wewe utaona mambo yatakuwa vipi? Vipi? Inakumbuka jambo moja, hiyo ni secret. Sitaki watu wasikie wako nje kwa maspika, ni mambo yetu tu secret. Mimi nakumbuka kuna jamaa mmoja nilikuta kaniambia, shehe, mimi sijui nikimsogea mke wangu mambo yanakuwa magumu. Namchukia bure bure tu. Akikuwa mbali ananipenda. Ananipigia, "Oh, nakupenda." Akisogea mbele tu namchukia, sijui kwa nini. Sitaki nikuwe mbele yake. Hata mambo ya mke na mume tukitaka kufanya mambo, hata sijisikii wala nguvu zote zimetoka, hata sijui ni kujilazimisha tu. Nikamwambia hiyo kitu inaitwa marbuti. Marbuti ni hiyo. Hawa ni watu wachaga ambao hawaogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani imesema fayatallamuna ma yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawjihi fata'allamuna minhumma. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani watu wamekuwa wanaenda wanasoma mambo ambayo yanaweka ugomvi katikati ya mume na mke, kuweka mambo kuweka ugomvi ili awachemke ili awachemume. Ni mambo wachaga wanafanya mambo kama hayo, wao wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio ni marubutu mtu wanafanya kwamba mke wako usisikizane, usikizane na mume wako, ikuwe matatizo, usijihisi vizuri mbele ya mume, hata tembeleni usijiwane vizuri. Hiyo ni mambo wanafanya hivyo hivyo ili wakuharibie ndoa yako, waweke fitna. Mume wako atasema sasa vipi, atakuacha. Kwa hivyo tafuta hii kitu inaitwa sidri. Hii sidri itafute, usome hizi aya. Kama hujui, tafuta mtu atakusomea hizo aya, lakini tafuta mtu ana roho nzuri. Hiyo ndio muhimu, mtu ana roho nzuri. Usitafute mtu ambaye roho yake ni mbaya na wewe unataka kubali uko katika matatizo na shida kwa sababu yake iko mbaya. Ni hatari. Ndugu wa Kiislamu, dada wa Kiislamu, wamama wa Kiislamu, tunarudi pale tumekuwa, kwa sababu dakika zinaenda na tunataka tuje tuombe dua. Tumekuwa katika ile pointi ya pili. Ili tuingie katika pointi ya tatu itakuwa ni ngumu kidogo. Hiyo pointi ya tatu hakuna kucheka. Hiyo pointi ya tatu itakuwa ni ngumu kabla ya kuomba dua. Tumekuwa katika wanawake sita. Hawa wanawake sita unaambiwa ukiwa mmoja hapo ni bala. Tumetaja wangapi? Watatu. Alhamdulillah rabbil alamin. Takbir. Allahu akbar. Tunashukuru vile mtu hamjalala. Takbir. Allahu akbar. Allahu akbar. Tumetaja watatu. Wa kwanza Al-Nam. Tunamjua. Wa pili Hanan. Tumemtaja. Wa tatu Manana. Ndio tukaja kutaja hiswa yale mambo ya Ayuba na mwanamke anapata shida afumilie mume akikuwa na matatizo kikongoto, ndio tumekuwa hapo. Wa nne mwanamke wa nne anaitwa Hadaka. Hadaka ni mwanamke gani? Ulifungaje ndiye nyote msikwe katika mwanamke kama huu. Hadaka ni mwanamke ambaye kila kitu ameona anataka. Ni bala. Ukienda naye sokoni ukirudi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akiona macho yako anaangalia mbali,
hata mume akirudi anadanya mfuko na kuna kichwa analala na hamu ndani. Subhanallah lazim. Hadaka hana kitu inaitwa qanaa. Qanaa ni kukinai na ile Mwenyezi Mungu amekupatia. Mwenyezi Mungu amempatia alhamdulillah. Usangalie ule uko juu yako, utakufuru Mwenyezi Mungu. Usiwe mbona nakali, wacha usangalie uko juu. Angalia fulani hana hii ambayo ninacho hapa. Tunalala kuna mwingine analala barabarani. Washukuru Mwenyezi Mungu ile umepata. Usangalie mwingine uko juu yako, utakufuru Mwenyezi Mungu. Utamshiriki Mwenyezi Mungu. Sasa utalala na hamu, mume atalala na hamu. Ndio hapo tunaambiwa dada wa Kiislamu, kama mmepata alhamdulillah. Kama hamkupata alhamdulillah. Hasa siku hizi hapa Idi iko karibu hapa. Kwa hivyo kuna wame wengine wanafukuzwa majumbani. Mtu akifika nyumbani anapata mke amenuna. Hazungumzi. Ukiingia salamu alaykum salaam. Wajua hali salamu alaykum salaam. Pale mnapata pesa zaidi. Mnamletea pesa za watoto. Yeye hataki kujua kwamba amepata mara ya kwanza si mwanadamu. Mara amepata alhamdulillah. Hakupata, mpatie morali mume wako. Usimkasirikie. Kwa sababu angetaka hajapata alhamdulillah. Mume wako njoo. Najua wanawake wa Kiislamu wakati wa Mtume na masahaba wamekuwa wanafanya nini? Wakati wa Mtume na masahaba, mume akitoka asubuhi, mwanamke anasema katika mlango anampatia mawaidha mambo mawili tu, matatu mawili tu. Anamwambia mume wangu, unatoka kwenda nje, ukipata riziki ya halali lete tule. Kama hujapata, ushukuru na hamu. Mwenyezi Mungu na anakupatia, rudi tulale na njaa, tutavumilia kuliko kujisumbua kichwa kutafuta kitu ya haramu. Waone wanawake. Mume akirudi nyumbani, mwanamke anasema katika mlango. Ndio sunna, mwanamke anajua mume anakuja, ndio unaambiwa katika Uislamu. Usiingie kwa mume wako kwa ghafla. Usiingie kwa mke wako kwa ghafla. Uislamu unasema haifai. Hata mtu akienda safari, anaenda msikitini kwanza, anatuma mtoto nyumbani kwamba mtume amekuja kumsikitini, anasali rakaa mbili ili mke wake ajipange, ajitengeneze. Usiingie kwa ghafla kwa mke wako, haifai. Msikana melala msikana na pika na majasho na sijui inaitwa nini ile inatoka katika mkapa hapa na sijui makumba ama sijui ile chanzi maharufu mabaya sijui nini, ni mnajua vile. Sasa usiende ghafla, unamjulisha na tuna mtoto, mwambie mume amekuja, anakuja alhamdulillah. Sasa ule mwanamke anaamka vizuri, anajitengeneza. Mwanamke wa Kiislamu hivyo anaoga, tengeneza chukungu yake nzuri na manukato na sijui nini. Anasema katika mlango, mume akifika katika mlango anakuwa ya laita shababa. Yani ile raha anaiona mwenyewe, anasema sitoki hapa wala siondoki nyumbani hapa mke. Ndio hivyo Uislamu unasema. Sasa tukirudi, mwanamke tumetaja wanawake wanne, mwanamke wa tano anaitwa Shaddaqa. Huyu Shaddaqa ni mwanamke gani? Shaddaqa, Shaddaqa ni mwanamke ambaye akitoka nje ni mzuri, akienda katika harusi ni mrembo mzuri, akienda katika safari mzuri, akienda katika kazi mzuri, anajipamba si mchezo. Anachukua kilo tano za tomato anapaka mdomo, kilo tano sisi sijui wana nini kwenye hawaumi mdomo ama vipi. Si mtu apake kidogo tu ile kawaida tu, anachukua kilo tano anapaka katika mdomo. Sasa macho hivi sijui mambo ya maajabu. Mwenyezi Mungu ametupatia vitu hatutaki. Mwenyezi Mungu ametupatia hizi tunaita nini? Nyusi. Wanapo wanaondoa nyusi, hataki zile Mungu amempatia, wanaondoa nyusi, wanachukua ile sijui ya jikoni wanapaka, sijui wanaita nini ile wanapaka. Hizi wanaanua wanawake wengine mrefu. Mwenyezi Mungu amekupatia wao utaki, unataka nini sasa? Kwa hivyo Shaddaqa ni mwanamke ambaye akitoka nje
ni mzuri anajipamba manukato, lakini akikua ndani ya mwili wake harufu subhanallahi lazim. Sura yake la hawla wala quwwata illa billah. Nguo anayovaa subhanal malik al kudus. Sasa nani amekuoa, ni nje ama ni ndani? Na mama yetu Aisha anasema anajitengeneza mbele ya mume wake. Kwa hivyo mwanamke wa Kiislamu usitengeneze mbele ya wanaume nje, kwa nini wale wanje wao? Amekuoa ni huyu uko ndani. Hawa wanaume wako ni bado wanapata shida wengine. Mwanamke anafaa asitengeneze mbele ya kutoka nje. Akikuwa ndani, nywele zake ni kama mmoja wa simu. Hata hawezi kutengeneza nywele mbele ya mume wake. Hawezi kutengeneza sura zake mbele ya mume wake. Hawezi kutengeneza kupaka paka kidogo mbele ya mume wake. Hawezi kufanya nguo nzuri nzuri mbele ya mume wake. Anakuwa na nguo moja tu. Akifika nyumbani, anafua sura nzuri, anafanya mume wake sijui ile, sijui ile nguo ya miaka wakati wa vita vya ulimwengu. Anafanya nguo ya bajabu na nini, subhanallah, anaitwa Shaddaqa. Ni mwanamke ambaye hajitengenezi mbele ya mume wake. Anajitengeneza kwa mzuri nje, mbele ya watu uko nje. Huyo anaitwa Shaddaqa. Hawa ni watu wako hapa hapo. Tabia ni katika ulimwengu huu hapo. Eh, wapo wanawake, alhamdulillah, wanawake wanajua, wamesema wapo wanawake kama hao, alhamdulillah. Sasa tumeendelea, wanawake kama hao wapo. Wa mwisho, ili niingie katika pointi ya mwisho, ambapo pointi ya mwisho tutachukua dakika tano tukimaliza, ili tuketi vizuri kuomba dua, kwa sababu dua ni muhimu. Mwanamke wa mwisho Alia amemtaja anasema Baraka. Baraka ni mwanamke gani? Baraka ni mwanamke ambaye hachoki kusema. Anazungumza ni kama redio. Usiku mume halali. Akitaka kulala anaanza na kufanya mji mzima anataja. Unajua Dar es Salaam tuna sijui nini? Unajua sijui wapi kuna nini? Yeye anazungumza mpaka mume anaambia, "Wewe mke wangu nimechoka. Nataka nile kidogo nipumzike kesho ni kazi." Anamwambia, "Ah, nje una time. Mbele yangu huna time. Nje una time. Mbele yangu huna time." Si hivyo. Kuna wakati wa kuzungumza na wakati wa kupumzika. Unaambia mume wako akilala, usisumbue wacha, kwa sababu usingizi, ukimharibia usingizi, unapoteza mahaba. Usingizi ni kitu muhimu. Ukimwona amepumzika, wacha pumzike, kazungumza baadaye, wacha pumzike. Kwa hivyo, huyu mwanamke anaitwa Baraka, hawachi mume wake kupumzika. Kila time akimwona anaanza maistura mengi, anapiga maistura, huwa anaitwa Baraka. Ili tuingie katika pointi ya mwisho ya tatu, ambayo itachukua dakika tano, kisha tuombe dua. Kabla sijaingia pointi hiyo, Mtume alayhi salatu wassalam akasema mwanamke mzuri khairun nisa, mwanamke mzuri si sura si mwili wake. Mwanamke mzuri ni ule mwanamke ukimwona wewe una furaha, yani hana hasira, anacheka, anafurahi hata kama kuna shida matatizo nyumbani, lakini ukimwona sura unajua alhamdulillah. Mwanamke ukimwona tu na furaha. Hata kuna mwanamke ameolewa ni sahaba, mke wa sahaba Mtume SAW, mume wake amechoka kwenda safari kupigania mambo ya dini, amekuwa na mtoto mmoja amekufa, wakazika, mume haliko. Baada ya miezi miwili mitatu Waislamu wakarudi. Ule mume aliporudi nyumbani, mke hakuanza kulia kumletea presha na kumletea matatizo, mtoto amekufa, unakuwa hapa sijui nini huku. Alipofika mke akampokea vizuri, akamtengeneza ndio uoge, tengeneze, akampunguza majasho. Mashaallah, mume wangu amerudi vizuri, hali alhamdulillah. Hata kama mke kitu kama mtoto amekufa, akamchukua vizuri, furaha mpaka usiku, akaenda kaswali msikitini kwa Mtume amerudi. Wakati wa kulala akamuliza, kwani mtoto yuko wapi? Mbona wakati mekuja mpaka sasa mtu sitamuona? Mke akamwambia, mbona unafunya wewe? Kwani mpaka mtoto kwenye kuna hakuna mimi? Kuja ni mwani mwesu mitatu, sasa una mtoto mtoto. Kwenye kini, kama ni mpeleka kwa jirani, kama mene kutembea sehemu, kama mene sujua, kwa nina fikirini sasa. Wacha kufunya wewe!
sawa sawa. Mume akafurahi wakala wakalala usiku. Wakati ule unajua mambo, mume akitaka yale mambo anakuwa na mazimu kidogo. Unajua wakati ule, wakati ule ukimwambia mambo ana tulia vizuri anasikiza. Mke akamuuliza, mume wangu, nina swali nataka nikuulize kabla hatujafanya tendo la mume na mke. Mume akasema, niulizie, lakini mtoto bado sijamwona kutoka mchana, sijui umempeleka wapi. Akasema, ngoja nikuulize swali mume wangu, kama kuna mtu ametupatia amana, tushike hiyo amana, atakuja siku yoyote achukue hiyo amana yake, akija amechukua utakafika? Lakini mwanamke ambaye ana imani anajua vipi, anamuuliza mtu akitupatia kitu, katupatia pesa, hela, katupatia chakula, katupatia mbuzi, ng'ombe, akasema shikeni hii kitu hapa, hiyo ni yangu, nimeweka hapa. Siku yote anataka atakuja kuchukua kitu yake, si yetu. Kwani mwenyewe akija kuchukua chakasirika, mume akasema chakasirika nini? Na hiyo si kitu yetu, mwenyewe ametupatia tushike, akaja akachukua. Sasa utakasirika kwa nini? Kawaida amechukua kitu yake, mkakamwambia sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ile amana Mwenyezi Mungu ametupatia, Mungu amechukua amana yake. Angalia ile imani na subra. Mume akakasirika, akataka kuzungumza vibaya. Kwa nini kuja kakasirika? Lakini amevumilia, hajazungumza vibaya. Alipofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asubuhi, anamwambia mambo hivi, imetokea hivi na hivi. Mtume akaukushiria pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lile jambo mwanamke amefanya, Mwenyezi Mungu amefurahi, akamkushiria pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, ili nimalize, ili jambo la mwisho ni kwamba kuna mwanamke wakati wa masahaba wa Mtume, mume wake akamwambia, mimi natoka kwenda safari ya biashara, usitoke nyumbani mpaka nirudi. Mwanamke akasema sawa, sitoki. Mume akaenda. Siku ile ni usiku, akaja akaambiwa, baba yako anakufa kwa katika sakaratul maut, njoo utoke ndio uangalie baba yako. Yule mwanamke akasema, nisiwezi kutoka, nitamtuma mtu hapa nikamwambie baba pole, lakini mume amesema sitoke hapa nyumbani, atakuja baada ya siku tano, ameniambia sitoke. Siku ya pili akaja akaambiwa, wewe dada, baba yako amekufa, tunataka uje umuone baba yako kabla hajazikwa. Mwanamke akasema, nimeshatuma ndugu yangu aende wapatie pole, lakini mume wangu ameniambia nisitoke mpaka arudi, siku tano atarudi. Watu wakazika, unajua mjini wakaanza kuzungumza mambo mengi. Ule mwanamke hana imani, hana subra, hapendi baba yake, hapendi hivi, wakaanza kumzungumzia vibaya. Ule sahaba alipofika baada ya siku tano, kasikia mambo watu wanazungumza, akafika ni baba yake anaenda kumuona siku hivi. Akaenda akauliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mke wangu nimwambia sitoke, akafika ni baba yake hajaenda, sasa ana makosa. Mtume akamwambia, akhbir zawjatak, nenda umjulishe mke wako, bi anna Allah qad ghafara li abiha, baba yake amekuwa ni mtu wa motoni, amekuwa aende motoni kwa madhambi yake, lakini kwa sababu amesala mtoto wa kike, ameheshimu mume wake, Mwenyezi Mungu ameingiza baba yake peponi. Sikiza, baba yake ameingia peponi kwa nini? Amesala mtoto wa kike, ameheshimu mume wake, ameambiwa usitoke, ngoja, akavumilia, akashikisha mume wake. Kwenye nini sasa hizi? Tuseme ukweli jamani, ili mtaje jambo la mwisho. Tuseme ukweli. Vipi madada? Nani hapa atafanya hivyo? Au tasisema mwongozi? Mtu atasema, baba yangu hata talaka kumi azipeleke. Ati kumgoja sijaenda, mume aseme nisitoke. Talaka mia moja asibaki hapa nyumbani. Angeona kama pale kuna haki na pale kuna haki. Madhako mpende, mama yako mpende, kwa sababu ukitaka radhi ya Mwenyezi Mungu lazima utafute radhi ya babako na mama yako. Tumeambiwa kuna mtu ameingia motoni. Kwa nini? Hiyo ndio pointi ya tatu. Sasa nimeambia hizi dakika za mwisho, pointi ya tatu, tatu kwa dakika tatu nne. Kuna mtu
ameingia motoni katika naru jahannam, na amekuwa ni Muislamu, anaswali, anafunga, kila kitu anafanya. Kwa sababu gani ameingia kwenye moto? Kwa sababu akinunulia mke wake, anamnunulia chakula nzuri, anamnunulia mchele mzuri, mama yake anampatia ule mchele wa kawaida na anampenda mama yake, lakini ile chakula anaonyesha mke wake ni nzuri kuliko ile anapatia mama yake. Ilo jambo limemwingiza ndani ya moto wa jahannam. Ndio Mtume anasema katika alama za kiyama, yutihu rajul imraata wa yamutu umma, itakuja zama, itakuja wakati mtu atakuwa tayari kumtwika mke wake asipe mama yake kitu, kwa sababu mke wake hampendi. Atakula friji amejaza, mama yake hana kitu. Kwa sababu gani? Anaogopa mke wake. Wapo ama hawapo? Wanawake wanaosikia waume zao wasisaidie mama zao, wapo? Wanawake wanaosikia waume zao wasisaidie baba zao na dada zao, wapo? Wapo na wapo watu kama hao. Kwa hivyo Muislamu, vile unapenda mama yako, unapenda baba yako, lazima umpende baba na mama wa mume wako. Na wewe vile unapenda baba yako na mume wako, lazima umpende familia ya mke wako. Ili nimalizie, kuna wanawake wanaume wakiwapo wanafanya ati ni wazungu, ati yeye ni familia yake. Kizungu, familia ya mtu ni mke na watoto, hiyo ni kizungu. Yesu Kiislamu, Yesu amesema ujala bado nasaba wa sukra. Kuna familia yako, mama, ndugu za mama, dada zako, wajomba. Kuna familia ya mke wako, mama yake, inaitwa nasaba wa sukra. Sasa utapata mume ameoa, hataki mke wake ampe mama yake kitu. Wapo kwa hapo? Anamwambia mume wangu, mke wake, mimi sitaoa familia yako. Mimi nimekuwa watu. Sasa unanipenda mimi mwanamke upende mamangu? Unanipenda upende babangu? Sasa unapenda mchi, lakini upende, unapenda matunda upende mchi? Itawezekana matunda amekuja wewe sasa? Unachukua machungwa lakini hutaki kuona mchi au umekuletea machungwa? Unanipenda mimi upende mamangu? Ni uongo. Kwa hivyo lazima mwanamume akipenda mwanamke apende mamake, apende na babake. Kwa hivyo dada wa Kiislamu, ili wakati usiende mwingi, kabla ya dhuhuri inafika, ili tuombe dua, tutachukua dakika hapa ili tuombe dua na Mwenyezi Mungu atupatie imani, hasa imani ya wake za Mtume, wakati wa masahaba na matabiina. Mwenyezi Mungu atupatie imani. Ili nimalize ni kwamba siku hizi dada zetu, imebaki siku chache, siku sita, saba, Ramadhani inamalizika. Ndio maneno na wahusia ili tuombe dua. Dada wa Kiislamu, tufanye bidii siku hizi, tufanye muhimu siku hizi, tumwombe Mwenyezi Mungu ili atusamehe madhambi yetu. Dada wa Kiislamu, Mtume anasema rahima anfo man adraka Ramadhan walam yufaula, amepata hasara kubwa mtu amekuwa hai, Ramadhani ikaja, hakusamehewa madhambi yake. Siku saba hizi someni Qur'ani mara nyingi, tujane istighfar mara nyingi. Mtume amesema Mwenyezi Mungu anapenda mwanadamu Muislamu katika mwezi wa Ramadhani unasema ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah, umwombe mambo mawili, as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar. Tuombe Mwenyezi Mungu mara nyingi siku hizi, Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, kwa sababu Ramadhani ikiisha, kama hukusamehewa madhambi yako, hapo umepata hasara. Hapo umepata hasara. Mambo mengi tunafanya, kuangalia movie, kuangalia streaming. Ramadhani ikiisha zipo, utaziona hapo YouTube. Hii Ramadhani ikiisha, usioni tena. Kwa hivyo siku hizi tufanye bidii ya ibada, kusoma Qur'an, tusali, tuombe dua, kuomba Mwenyezi Mungu atusamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatupenda. Mwenyezi Mungu anapatia wanadamu maghfira. Mwenyezi Mungu anatupenda, hakuna dhambi ambayo Mwenyezi Mungu hasamehe. Ili niwamalizie kisa moja tu, nimalize hii kisa, tuombe dua. Kuna mwanamke amekuja kwa Mtume Musa, ndio namaliza tu hii kisa, tuombe dua.
Kuna kisa inaitwa kisa tulghamidia. Imejiri wakati wa mtume na imejiri wakati wa mtume Musa, imekuwa tofauti. Mwanamke amekuja mbele mtume Musa akasema, ya Nabii Allah Musa, mimi ni mwanamke, nimefanya makosa, nikafanya zina, nikazaa mtoto wa haramu, kisha nikaua mtoto amekufa. Hawa ni makosa mangapi? Makosa mangapi? Matatu. Nimefanya zina, akaua mtoto amekufa, kisha zina moja, akazaa mtoto wa haramu bila mume, kisha akaua mtoto tena amekufa. Akasema mtume Musa, mimi ni mwanamke, nimefanya makosa, nimekuja kuomba samaha, unaambie nitafanyaje Mwenyezi Mungu anisamehe ili nikuwe mtu mzuri. Mtume Musa aliposikia ile mambo, mtume Musa ameshtuka akasema, ah, umefanya zina, ukazaa mtoto wa haramu, hujamwacha tena lakini ukamnyonga, ukamua kafa. Ndio jambo gumu. Akaambia toka hapa. Laana za Mwenyezi Mungu isitekane. Ikatimka hapa mimi na wewe. Tumusa kukopo sababu nini? Ni dhambi zitu amemfukuza. Mwenyezi Mungu akaita mtume Musa. Mwenyezi Mungu mwenye rahma. Mwenyezi Mungu mwenye rahma. Anatupenda. Mwenyezi Mungu ana maghfira. Anajua sisi wanadamu. Sote tuna makosa. Anatutaka turudi kwake. Atatusamehe. Mwenyezi Mungu amemwita mtume Musa akasema, "Ya Musa, أذنبت ذنبا عبدي أذنبت ذنبا فعلمت أن لها ربا يغفر الذنوب أفتطردها عني هل أنت خالقها أم أنا ربها ناديها يا موسى mja wangu nimemuumba, ni mwanadamu, mara anafanya mazuri, mara anafanya mabaya, ni mwanadamu. Mimi Mwenyezi Mungu najua waja wangu na wajua vizuri. Amefanya makosa, amefanya madhambi, amefanya zina, akazaa mtoto wa haramu, akamuua. Alimat, amejua anna laha rabban, amejua kwamba ana Mungu mwenye kusamehe madhambi. Amekuja kujua atafanya nini au amemsamaha mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe mtume Musa unamfukuza, unamwambia nenda, unamfukuza. Hal anta khaliquha? Kwa nini mtume Musa wewe ndio umemuumba? Umeumba ule msichana? Ule ni mja wako, umemuumba? Ama mimi Allah ndio nimemuumba? Ya Musa, nenda umuite, umwambie kwamba Mwenyezi Mungu ameshamsamehe madhambi yote. Muite. Madhambi matatu makubwa, lakini alipojua kwamba amekosea, amerudi mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamsamehe. Sote ni waja wa Mwenyezi Mungu, tuna makosa. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa maghfira. Siku hizi tuombe Mwenyezi Mungu mara nyingi sana atusamehe madhambi yetu. Tumwombe atuondolee matatizo yetu. Kila mtu hapa ana matatizo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na adhabu za duniani na akhira. Tutaomba dua, tukishamaliza dua tutazuia maspika haya mikrofoni zitazuia. Na alhamdulillah zimeshazuia sasa leo. Na alhamdulillah sauti yako ni kama maspika, alhamdulillah. Haitakiwi kama mikro hakuna, alhamdulillah. Sasa tutakuwa katika dua sasa hivi, tuombe dua. Tukimaliza dua tutazima hizi, tutawazungumzia mambo mawili muhimu mazuri shaaakuzungumzia insha Allah kwa dakika mbili tatu tu insha Allah taala. Mwenyezi Mungu usijaribu, Mwenyezi Mungu wa amini,
hakuna kitu ambacho hawezi kufanya. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, kila jambo ana uwezo. Kama una matatizo nyumbani, hakuna mwingine atakuondolea matatizo isipokuwa yeye Allah. Kwa hivyo tumuombe Allah, yeye ndiye alisema utuhuni, amesema tumuombe atakachokilapo atatujibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu, kama una matatizo unataka uombe, ama Mungu ana matatizo usizali, ama unataka mtoto, ama unataka kazi, ama mtoto ni mgonjwa, wewe kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hana jambo ambalo hawezi kufanya. Mimi ni kwa msikitini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumbuka watu wengi wameamini dua, tukaomba dua, wamekuwa na kansa, wakaja wakaniambia shehe, ile kansa imetoka na mtoto wa ule mmoja. Amekuwa na kansa, na kumbuka mtu amekuwa na maradhi, mwili haufanyi kazi. Akaja akasema shehe, tuombe dua kwa sababu ni mgonjwa, nikamwambia kuna neno sina mahela kumpatia wala sina majumba. Tutaomba dua, amekuja kaja pita wiki akasema alhamdulillah, sasa tunaona mwili mzima. Kuna jambo Mwenyezi Mungu hawezi. Mwenyezi Mungu usiweke shaka. Usiwe Mwenyezi Mungu unasema na jaribu, usijaribu. Wewe unaomba, una imani, atakujibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Omba, una imani, pia mbele yake. Mtaji Allah, niombe hata sawa. Kuna mwingine sio kwa yeye. Ili tuombe dua, usisahau mama yako kama hayupo. Usisahau baba yako, usisahau dada yako, usisahau mtoto wako. Kwa sababu Mtume aliyesalawa kwa salamu anasema dua la Muislamu ukiwa mbele ya mwenzako hayuko hapo, dua inakuwa makubuli. Mtoto yuko nyumbani, naombelea dua hapa inakuwa makubuli. Mume wako yuko kazini, naombelea dua hapa inakuwa makubuli. Usiombelee mwenyewe tu, taja wenzako hawako hapa. Mwenyezi Mungu atupatie kila la heri, atupatie baraka. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo tutasema ya Allah, tukisema ya Allah, kila mtu anataja mambo yake, unayomba mambo yako kwa siri baina yako na Mwenyezi Mungu. Jambo la kwa ya pili nikaanza kusema amin, hapo tutasema amin, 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 hapo tutasema amin, amin, amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kila mtu aseme astaghfirullah kabla hatujaanza dua, ndio ndio sifa ya khair. Kila mtu aseme astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Kila mtu amswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. A'udhu billahi minash shaitani rajim, بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله tunakuomba na sisi tumekuja mbele yako katika msikiti wako na ramadhani zetu, na mtume ametuambia ukifunga ramadhani somo yako dua yako inakuwa makbul. Kuna wengine ni wagonjwa hawezi kufunga ule dua ya Allah kana mimi. Tumekuja wakati huu ili tukuombe na tuna imani utatujibu, kwa sababu hatuna mwingine isipokuwa wewe. Tunakuomba kwa majina yako, tunakuomba kwa sifa zako. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika al-husna ya Allah. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika al-husna ya Allah. Ya Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika al-husna ya Allah. Ya Rahman ya Allah. Ya Rahim ya Allah. Ya Malik ya Allah. Ya Quddus ya Allah. Ya Burhan ya Allah. Ya Salam
sema nyumbani hatuna wengine isipokuwa wewe. Wengine atakupata riziki ya kula nyumbani au kupatia watoto imekuwa ni shida. Wengine wanataka kupata waume, wengine wana waume lakini inakuwa ni mtihani, inakuwa ni ugomvi majumbani, wengine wako na biashara haziendi, wengine ni wagonjwa, wengine wako na familia zao ni wagonjwa, wengine wako na watoto wamefuata mambo ya shetani, hawakubali kuswali, hawataki kuswali, hawataki kufuata dini. Wengine kila mtu hapo kwa haja zake, tumekuja mbele yako tunakuomba kwa majina yako, ya Allah, ya Allah, tutasema amin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. Amin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. Amin. Wa 'amalan wa rizqan wasi'a. Amin. Wa qalban khashi'a. Amin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. Amin. Wa 'amalan wa rizqan wasi'a. Amin. Wa qalban khashi'a. Amin. Wa lisanan dhakiran shakira. وعملا صالحا متقبلا ويقينا صادقا وإيمانا مستقيما وفضلا دائما ونظرا رحما وعقلا كاملا وصبرا جميلا وأجرا عظيما وسعيا مشكورا وجنة فردوسا. اللهم تقبل صلاتنا. اللهم تقبل صلاتنا. اللهم تقبل صلاتنا. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم يا أكرم الأكرمين. يا الله تقبل يا صلاتك. تقبل وتقبل يا صلاتك. تقبل يا عبادتك. تصدق مدامك. يا الله hatujasahau katika dua hii tumeomba haja zetu, lakini hatujasahau maiti zetu na kaburini. Ya Allah, tunaambiwa ya kwamba maiti kaburini amekuwa kama mtu yuko baharini, anangojea nani atapita amsaidie amwondoe ndani ya maji. Tunaambiwa maiti kaburini anangojea nani atamkumbuka amwombelee dua, dua ile imsaidie kaburini. Tunaambiwa hakuna jambo nzuri linaonyesha mahaba kama kumkumbuka maiti kumwombea dua. Ya Allah, tunakuomba wakati huu kila mtu ambaye amefiliwa ni mamake au baba yake au babu yake au amefiliwa ni mtoto au mtu wa familia yake makaburini ambao wanajipata wakati huu katika mchana wa Ramadhani huu, muda ambao katika heri kaburi, uingize katika raudhatul jannah mchana, uingize katika pepo yako, na wale wako katika adhabu na adhabu za kaburi, Mwenyezi Mungu waondolee adhabu, wasamehe madhambi yao, waingize ndani ya raha. Ya Allah, tumeambiwa ukiombea maiti dua, maiti ana dua, anaambiwa ni malaika ya kwamba hii dua umeombewa ni mtoto wako fulani, hii dua umeombewa ni dada yako, hii dua umeombewa ni fulani. Ule maiti anafurahi, anasema alhamdulillah, hajanisahau, anakula, anakunywa duniani, ana raha zake, lakini hajanisahau ndani ya kaburi, amenikumbuka kama mimi mamake, akanipelekea dua hii ije nisaidie. Tunakuomba maiti zetu kila mtu yuko hapa anakutaja, ya Allah, umuombe umpelekee rahma. Kila mtu yuko kaburi amefiliwa ni baba au mama au baba au mtu wake, uwapelekee rahma. Ya Allah, uwajulishe kwamba hatujawasahau. Ya Allah, tunaomba haja zetu lakini hatujasahau maiti zetu na kaburi, wapatie rahma. Allahumma ighfir
wataingizwa peponi daraja za juu, wataishi katika utukufu peponi, watashtuka, wataulizwa, ya Allah, hizi daraja za peponi tumezipata vipi? Sisi ni watu kawaida tu, na vipi tumepata daraja hizi? Wataambiwa, hiyo ni dua, umeombelewa ni mtoto wako, amekuombea dua, akasema Mwenyezi Mungu, msamehe mwanangu madhambi, msamehe mwanangu madhambi, hiyo dua mwanangu mtoto wako akakuombea hiyo dua, hizo ndio mtoto wako amekuombea, na zimekuwa sababu umeingizwa ndani ya pepo. Ya Allah, tunaombea dua wazazi wetu. Ya Allah, ametufanyia mengi wazazi wetu, amefanya madhambi mengi kwa sababu yetu, ametuangalia, ametusaidia, hatuna mambo tunaweza kuwafanyia wazazi wetu, baba zetu, mama zetu. Ya Allah, hatuna mambo ya kuwafanyia, tunakuomba ya Allah, wasamehe wazazi wetu na madhambi yao, wasamehe madhambi yao, wale wako hai, wapatie umri mingi, wapatie shifa na afya, wapatie na mwisho mwema, wale wamekufa, wale ndio wako katika heri, wale wako hai na wamekufa, siku ya kiyama wazazi wao ndio waingie katika pepo, katika daraja za juu, waambiwe hizi ni dua, muombelewa ni watoto zenu. Ya Allah, ndio tupe peponi na wazazi wetu ya Rabbal Alamin. Peponi na watoto wetu ya Rabbal Alamin. Allahumma ya Dhal Jalali wal Ikram, Allahumma ya Dhal Jalali wal Ikram, Allahumma ya Allah, tunakuomba siku hizi za mwisho za Ramadhani, tunaambiwa ni siku watu wanahifadhiwa na moto wa Jahannam, sisi ni waja wako, tunakuomba tena, sisi waja wako hatuwezi kuvumilia na moto wa duniani, vipi tutaweza kuvumilia na Jahannam? Hatuwezi kuvumilia na moto wa duniani. Sasa moto wa Jahannam, watu wanapatiwa maji ya uchafu wanakunywa, wanapatiwa adhabu Jahannam, hatuwezi. Tuna imani ya kwamba utatuhifadhi na moto wa Jahannam. Ya Allah, wakati huu tunakuomba utuhifadhi na moto wa Jahannam, utuingize katika watu watuingie katika pepo yako. Allahumma inna na'udhu bika min nari Jahannam, Allahumma inna na'udhu bika min nari Jahannam, Rabbana sirif 'anna 'adhab Jahannam, Rabbana sirif 'anna 'adhab Jahannam, Rabbana sirif 'anna 'adhab Jahannam, inna 'adhabaka kana ghawama, inna 'adhabaka kana ghawama, inna as-sa'at mustaqarra wa muqama. Allahumma inna na'udhu bika min an-nar, Allahumma inna na'udhu bika min an-nar, Allahumma inna na'udhu bika min an-nar, Allahumma inna nas'aluka al-jannah, Allahumma inna nas'aluka al-jannah, inna nas'aluka al-jannah li ghayri hisab wa la 'adab. اللهم لا تحملنا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا عيبا الا سترته، ولا محتاجا الا كفيته، ولا طفلا الا ربيته، ولا مسكينا الا يسرته، ولا مريضا الا شفيته، ولا مبتلا الا عافيته، ولا دينا الا قضيته، ولا مسافرا الا بلغته وسلمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والاخرة الا قضيتها ويسرتها الى ارحم الراحمين. اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة أعين، واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا ربنا إنك أنت التواب الرحيم. ألف بين قلوبنا واستجب لنا قولنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. tunamwombaji sasa tunazungumza, lakini tusubiri tukini masikika ule namba yetu anachukua kwa kamera anajihapa ili tuvisikie. Tunazungumza namwombaji kabla ya kuondoka, ni mambo yetu sisi tuko hapa tuelete simu hapa nisikie nini leo na neno shamaala nisema tukatie kila la heri نعمه زكى ان الله على كل شيء قدير وبالاجابه جدير ان الله على كل شيء قدير وجت اسمميشه ندوزتو انافواتا
muhadhara katika ulimwengu wako katika nchi za Ulaya ama za Kiarabu ama nchi za Afrika, tutazuia sasa hivi muhadhara na mambo yetu ambayo tunazungumza hataki ingie katika muhadhara. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atukubalie dua zetu, awakubalie nyote dua zenu. Mwenyezi Mungu atupatie kila la kheri. Inna Allahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Inna Allahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir ya dhal jalal wal ikram. Allahumma rabbana ablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun lil muttaqina imama. Wa shukran jazila, alhamdulillah.